Raúl, ¿Eh? Sasa historia manda mano Ulises Maya. Tiene Juanza. Pime. Raila. Amolo. Ortinga. Dime el choca. Mambo ndio hiyo. Naona tunaenda kukua watu bloody fucking. Najua. Usionekane Kisumu na wewe. Yesu. Ati unasemaje? Utafute njia yako. Hapana. Imeenda. Hii imeenda. Rigiji. Eh? Yule mzee wa maandamano amekubali kushindwa. Sasa watu wakutishwa na maneno imeisha. Si tu wakubali wakuja nyumbani. Mambo ya pombe upunguze ama uache. Yesu. What did you say? Mambo ya pombe upunguze ama uache. Najua sisi si walevi. Uongo. Chai. Uongo. Ah mtu amanyagi hivyo. I am a truthful man. I say the truth. Sasa nataka uambie Wakenya what next. Mungu akuli ugali. Allah. Allah. Ten halali kayole. Yesu. What did you say? Halali kayole. Ewo. Hey. Anakaa binguni. Na Mungu akatuonekania. Sasa sisi ndio tumesimama hapa, Mungu ametusaidia kupitia kwenu. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important. Odoka hapo nione news. Ino mkona sema, tunakataa roho ya maandamano. Hapana. Tuesday. Yeah. Tuesday. Continue. Tunarudi uwanjani. Tunaroga na akili timama ataona wewe ni mshanzi sana. Makende. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Kwa nini shetani alihamia kwako? Ana tutukana, ana... Mimi nasikia kama naweza hama hapa niende nikaishi kwa mwezi. Continue. Ana tutukana. Punguzeni bangi. My friend, wewe ndio unavuta bangi tu. Wewe ndio mjinga.